mara shanga haraka haraka babu kutoka bilimani, kutoka baharini mnakimbiana kwa haraka babu, mkuje mwangalie shida za watu wenu. Watu wako na shida mingi, mnarakishanga haraka haraka. Pali mwalimu kwa wote mnakimbiana kwa haraka. Kutoka baharini, kutoka bilimani, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Kongo, mnakimbiana kwa haraka. Teja saa mungu, teja mkasa. Mnakimbiana kwa haraka. Babu kutoka baharini, pali mwalimu kwa wote mnakimbiana kwa haraka. Kuja mwangalia shida za watu wenu. Watu wako na mashida, mnakujanga mnaangalia shida zao. Ile vitu yako na kutingisha ni nini? Ile tu kufanya mambo yako tu. Ile tu kufanya mambo yako tu. Zako mimi nitaendelea moja kwa moja nitakushughulikia baba bati mwenyewe, hakuna baba bati mwingine, ni mimi mwenyewe.